Ngoja tuone anapiga hatua zake. Zamiru Yasin! Anamwambia uliko kwenda sipo. Zamiru Yasin Said. Anatabasamu lakini pia ndivyo ambavyo anatabasamu mashabiki wa Simba popote pale walipo. Baada ya roho kudunda sasa tabasamu linatoka kwa mashabiki wa Simba. Baada ya mkwaju wa kwanza wa penalty kwenye mguu wa kushoto wa Stefan Aziz Ki amekwenda upande sahihi lakini hakuna alichoona. Amekwenda upande sahihi lakini hakuna alichoona. Ali Salim Katoro alibashiri upande lakini hakuweza kuinasa. Hapa ndipo ambapo Ramangozi anakuambia kuwa na followers wengi sio kigezo.